hapa tuko mu mpango ya kuingia Goma na kuzisha kwenda kupima nguvu ya M23 inapimaka bilonga ngapi. Wapiana, muko tayari? Muko tayari? Okay. Kabisa, Mungu atujalie kitu moya yenye tunaomba tu wa kila mkongomani kukua tayari kuvita hiyo na kumapambano hiyo. Tuone kama Mungu atatusaidia tushinde vita salama. Bila shida yoyote. Hata Rwanda tutaingi? Tutaingia. Hata Rwanda tutaingi? Tutaingia. Arabia. Raia. Kujikomboa. Ngai mtu nani? Raia. Kujikomboa. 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 Umoja ni nguvu. Umoja ni nguvu. Kwa hiyo kabisa mkoe tayari kwa mapambano. Usikue mzalendo wa kurudia nyuma. Tumepewa madaraka na rais wetu wa Kongo Felix Tshisekedi wa Chilombo. Wa viongozi wote wa majeshi ya wazalendo. Atakaye kula rushwa sababu ya inji. Sababu ya kupana wakaaji wa Kongo atalaaniwa na dunia yote mzima. Unasikia? Ndio. Unasikia? Ndio. Atakaye kula rushwa tutamfanya nini? Tutamlaania. Tutamfanya nini? Tutamlaania kuua. Achama. Kumchinja kisha tukana prison. Alléluia. Amen. Ni faut tu avoir nani? Eh? Di quoi? C'est pas je vais filmer bon.